Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu, channel ya Kibidu, channel ambayo inakuletea vitu mbalimbali kama vile tamthilia, filamu, stories za hapa na pale, lakini bila kusahau simulizi nzuri za kusisimua. Na leo tuko katika segment ile tunayoipenda wengi wetu ya story za town. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Kibidu, tafadhali subscribe channel yetu, like, comment, lakini share na wengine ili nao wawe wanafamilia. Bonyeza alama ya kengele hapo ili tunapopandisha story mpya basi na wewe uwe kati ya watu wa kwanza kabisa kupata taarifa. Na leo katika story za town bwana, tuna ile story yetu nzuri ya kusisimua, ya mahaba mahaba hivi. Ni kuhusiana na Diamond Platinum. Tunaona kila siku anamkana Zuchu na kudai kuwa ni mwanamuziki wake tu kwenye lebo yake. Hajawahi kuweka wazi kama kweli wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na tumeona vituko vingi ambavyo vinaendelea mpaka dada Zuchu, mwanamuziki huyu, kupewa jina la kinganga na dada wa taifa, yani Mange Kimambi. Kwa maana anaonekana anamngangania sana Diamond kiasi kwamba yani yeye Diamond hana muda naye. Sasa basi, katika pita za mitandao ya kijamii huko, nimekutana na post moja hivi ambayo Diamond aliposti kwenye Insta story yake kuhusiana na hii nyimbo yake mpya aliyofanya pamoja na J Melody pamoja na huyu anafahamika kama Mr. Blue. Nyimbo yao ya mapozi. Huu wimbo wa mapozi, kuna mdada ambaye ndio video vixen amevaa sare na Diamond Platnumz wamevaa nguo za Lakers za njano. Sasa hii picha ikimuonyesha Diamond akiwa amemkumbatia huyu mwanadada pembeni yake ambaye ni video vixen. Kuna mtu mmoja anafahamika kwa jina la Dakota Boxes huko kwenye mitandao ya kijamii, haswa mtandao wa Instagram. Alienda pale akacomment, akaandika Zuchu na huyo bora yupi sasa, kisha akamtagi Diamond Platinum, kitu ambacho Diamond hakuweza kuvumilia kiukweli. Ameenda pale pale chini ya comment ya huyu bwana Dakota na kumtagi Dakota huyu Boxes na kuandika Zuchu ndio maana yuko ndani. Kiukweli comment hii imefurahiwa na wengi sana, wenye chuki wachache hawakosi, lakini wengi wamefurahia na kuona jinsi gani Diamond anamkubali Zuchu vizuri mno mpaka kuamua kwenda kumjibu huyu mwanaharakati au shabiki ambaye aliamua tu kumkera Diamond kwa kuuliza swali la kizushi kama hili. Na hii imeweza kuleta picha ya tofauti sasa, kwamba kumbe Zuchu si kinganga jamani, kama bwana mwenyewe anamkubali tena hadharani kama hivi, basi na ameenda kumchushua haswa, kumwambia kwamba yeye ndio bora, maana ndiye yuko ndani, hawa wengine wa nje basi hawana lolote. Hiyo ndiyo tafsiri ya hii comment ya bwana Diamond Platinumz. Jamani, wewe msikilizaji, nini maoni yako juu ya hii comment ya bwana Diamond? Je, amevurunda au yuko sawa? Dondosha comment yako hapo ili tujadili kwa pamoja. Na hiyo ndiyo ilikuwa story yetu ya town siku ya leo. Bye bye.